Mtazamaji, hapo jana nilikuwa nimekueleza kuhusiana na filing za KRA, ambapo unafahamu serikali hapo jana ilitangaza kwamba iwapo hauta file KRA returns utapoteza pini yako ya KRA, na utakapoipoteza basi itakuletea mambo makubwa na madhara makubwa sana, kwa sababu hautaweza kuapply labda title deed ya shamba, na pia kuaccess labda benki na vitu kama hizo, na vitu nyingi sana utaweza kuzipoteza. Lakini sasa nikawaahidi kwamba nitawaletea hii process live and direct hapa ili mpate kuelewa. Lakini iwapo unataka kusaidiwa kufile, kuna hiyo namba ambayo tumeiweka hapo ya 0768298878, unaweza ukakontakt hiyo namba na utapata usaidizi. Zaidi ya hapo, ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa hizi taarifa, hakikisha kwamba unatusupport kupitia hiyo hiyo namba. Mpesa name ni Morris. Now, tukianza process ya kufile KRA returns sasa, unapokifanya ni kuingia kwenye google.com. Ukiingia pale kwenye Google au ukifungua new tab unaandika KRA iTax. Sio KRA iTax. Hakikisha kwamba tunaenda pamoja ili msije mkapotea. Sio, unaandika KRA iTax. Baada ya kuandika KRA iTax, itakuletea hiyo option ya kuweka pin yako ya KRA. Kama unavyoona yangu tayari naweka, itakwambia enter pin stroke user ID. Ukishaweka pin yako ya KRA, unafinya continue. Baada ya kufinya continue sasa, nasubiria muweke, mi naweka polepole ili tuweze kuenda pamoja step by step. Sitaki nije nikapoteza hata mmoja. Unapofinya next sasa, hapa kuna option ya password, na unapaswa kuweka password ili uweze kulogin. Baada ya kuweka password, alafu hapo chini kuna hesabu ambayo unafaa kuifanya. Hii hesabu nilikuambia kwamba lazima uifanye ili upate access ya portal yako. Na basi baada ya kufanya hesabu yako, inakuleta sasa hapa kwa profile. Sasa hapa kwa profile kuna options nyingi sana ambazo ziko hapa, ambazo lazima uziangalie vizuri sana. Ya kwanza ni home, ya pili ni registration, ya tatu ni returns, ya nne ni debt and enforcement, ya hiyo nyingine ni payment, nyingine ni assessment disputes, nyingine ni funds, nyingine ni certificates, nyingine ni useful links, nyingine ni e-communication, nyingine ni my leader, nyingine ni logout. Sasa hapa katika hii registration sasa, hiyo kwanza tuiruke. Lakini iwapo labda KRA pin yako ina makosa, unaweza uka amend hapo kwa registration, na basi wapate kurekebisha. Ukija hapo kwa returns utapata kuna options nyingi sana za kufile returns kama wewe ni mwanabiashara au sio mwanabiashara. Kwa debt kuna option ya kuwaive labda uko na zile penalties. Lakini sasa hizo options ziko hivyo, na kila option inasimamia jambo yake. Sio, sasa baada ya kulogin sasa, unafaa sasa kufuata hizo taratibu vizuri. Sasa utaona sasa hizo option. Nikija hapo kwa returns, unaweza ukaangalia returns ambazo umezifile hapo kwa view returns. Baada ya kuingia hapo, unaona hizo options, kuna options zote ziko hapo. Na kama we uko employed, kuna hiyo option ambayo ni ya pili kutoka chini, unaweza ukafinya hapo kwa mtu ambaye ameajiriwa ili kupata kufile. Sasa hapa unafaa kuweka tarehe unafile, kwa sababu ni za mwaka uliopita, unafaa kuweka tarehe 1 January mwaka ni 2020 hadi Disemba tarehe 31 mwaka wa 2020, mwaka wa Disemba. Alafu sasa ukishaweka date ya January, itakuletea tu automatically, itakupeleka hadi mwaka mzima. Ikiwa uko employed, basi kuna option ya kudownload form ya Excel na upate kuijaza. Hiyo nitakuletea pia hapo baadaye, lakini hiyo nakueleza tu ili uwe tayari kufile. Ukiwa uko employed, unafaa kuwa na PIN ambayo inaitwa P9 form ili uweze kufile. Sasa hizi ambazo nazozifile sasa hivi ni individual za mtu ambaye hayuko employed. Kwa hiyo of course nikifinya hapo kwa employed, itaniambia hayuko eligible kwa sababu haingizi mshahara wote labda kutoka kwa kampuni fulani au kutoka kwa serikali. Alright, sasa huyo kwa sababu hawezi. Sasa hapo kwa wave
ndio hapo na, unaweza uka waive labda tax, uko na penalty, unaweza uka request for waiver hapo na basi utapata kusaidika. Kuna amend na kuna file nil return. Hapo kwa file nil return, kama wewe hauna kazi, unafaa kuingia hapo kwa file nil return, alafu baadaye una kuna tax residential, alafu kuna tax income na kuna sasa individual, ambazo ni hizo options tatu, lakini sasa individual ndio ambayo unafaa kuklik hapo ili upate kuendelea sasa mbele zaidi, na itakupeleka kwa option tena ya kuweka tarehe ambayo unafile. Sasa tayari unaona ni mwaka uliopita ndio huo, na unafaa kufinya submit. Baada ya kufinya submit, itakuletea option hapo, click OK, alafu itakuwa imekupeleka direct kwa form ambayo unafaa kudownload your form, ambayo itakuonyesha umeweza kufile na itakwambia successful, sio? Ukidownload hiyo receipt sasa, ikiwa wewe ni mtu ambaye umefile nil return, basi hiyo receipt itaka namna hii ambayo nakuja kukuonyesha. Ni PDF, so ukisha download utapata kuifungua, alafu uone jinsi ambavyo ilivyo hivyo, na hivyo ndivyo ilivyo. Baada yako kufile, basi itakuletea hizo options, hizo details zote ambazo zilipo hapo. Kwa hiyo ndio hiyo, ni rahisi sana kufile nil returns, lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye uko employed, basi kuna process ambayo unafaa kuifuata ili uweze kukamilisha kufile returns. Either uwe wewe ni mtu ambaye unaingiza mshahara au umeajiliwa na serikali au kampuni fulani, basi lazima uweze kufile uwe na form ya P9 kwa ajili ya kuendelea kufile hizo returns. Na hiyo process ndio hiyo ambayo nataka uitazame tena na tena, ili upate kuelewa kile ambacho nachokimaanisha. Unaingia kwa Google au kwa tab, unaandika KRA iTax, alafu itakupeleka direct kwa website ya iTax na uweke pin, na hiyo process yote, continue, password na vitu kama hizo, una follow tu, unasoma au una follow, unasoma, unajaza kila kitu ambacho kinahitajika pale, umekewa katika ile form yako ya KRA. Kwa hiyo hamna matatizo eti labda utahitaji kufanya hiki au hiki, lakini ni rahisi sana kufile a nil return kuliko za mtu ambaye anaingiza mshahara, kwa sababu hiyo ina process kubwa sana, unafaa kujaza vitu vingi sana. Ikiwa basi unaomba usaidizi, hiyo namba ya 0768 ambayo iko hapo kando yako, unaweza uka contact hiyo namba katika upande wa WhatsApp, na basi utapata kukusaidia kufile returns. Pesa kidogo tu kwa sababu ya kulipa hizi data ambazo tunazozitumia, sio? Kwa hiyo hiyo ndio process. Ikiwa unaomba usaidizi, utatu contact kwa hiyo namba ya WhatsApp 0768298878. Tayari naona watu wana reach out, na ndio huyu mmoja, na basi wengine wako wengi sana ambao wanaomba usaidizi, na basi sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hampotezi chochote wana Swift Media, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo, endelea kuwa nasi hapa. Iwapo kuna kitu ambacho haujakielewa, hiyo namba unaweza uka reach out, na basi tutakueleza kiundani zaidi upate kuelewa, au unaweza tuambia hapa kwenye sehemu ya comment section ni kipi ambacho haujakielewa kuhusiana na KRA returns, ni kipi ambacho hujakielewa na basi ungependa kukielewa. Kwa hiyo ni rahisi hivyo, mtazamaji, sioni iwapo wewe unaona ni ngumu, na ni rahisi namna hiyo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, subscribe hapa Swift Media pia kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.